Oye, si ushuke. Nimekuambia ushuke chini. Kwa nini shuke? Nimekuambia nakubadilisha na rafiki yangu. Sasa unajua una sijui. Nataka nikubadilisha na rafiki yangu aniletee kitu kingine ama ninasumbua. Wewe mwenyewe uchiku. Kwa nyumba nakuja napata sufuria ndio nikaribika kwa mlango. Kienyeji gani? Ninasumbua. Wewe kama umeanza kuseka. Nimekuambia nakubadilisha na rafiki yangu ananiletea kienyeji. Sasa kama nimesema ndireletewe kienyeji. Nakumia wapi? Ujikuoga. Sasa unataka nipisha kutoka kwa mlango. Bado nataka kusema mimi ni mchafu. Nyinyi yani utaki kuosha mpaka hapo. Kwanza ulikuwa unafikiria nini? Unaniesa time. Wewe simama hapo. Nisimame wapi? Napadilisha. Mimi ni bibi yako, hakuna penye naenda. Uko wapi bwana? Si ukuja haraka haraka. Mina kungochea niko hapa kando ya barabara bana. Si tulielewana na tukutana hapa kwa barabara. Kuja raga bana. Mina una, yani nimechoka na wewe. Yani nataka wewe nimeshamaliza. Oh. Sitaki story mingi. Tunataka kuona nani leo ndo. Nini? Yes. Mina kubadilisha. Hawa you my friend. Ni ufika sasa. Wali ndio bwana. Wali ndio hii. Wapi? Wali ndio hii. Wapi? Hali ndio yeye bana. Mali kwa wapi? Ndio yeye tulikuwa tunabadili. Huyu ndio mera. Si tunachukua. Wewe ni malikari unanipatia bwana. Tulikuwa tunabadilisha. Sisi tumeongea vizuri unanipatia kitu mzuri hivi nini sasa? Wewe unanipatia mimi. Sina niko sawa. Wewe ukikuwa mimi unaweza kufanya kuchukua mama. Mimi sioni shida. Acha ujinga bwana. Wewe tuliongea aje? Eh? Hata mtu mwenyewe amekaa na wiki moja ameanza kusumbua. Hii ni nini sasa unanileta? Mimi naona. Mtu mwenyewe amebeba vikapu ya mshako mimi napeleka hapo. Tuliongea tupandeleshane. Ah, tuliongea hivyo. Hakuna kitu kama hiyo hapana kwa kwetu toka hapo. Ndani nyuma huko. Wewe enda na yeye. Wacha sikurudi. Ah, wewe my friend, acha ujinga bwana. Tumeelewana lakini hujaleta kitu mzuri. Mimi napeleka hapo mosi. No. Nini mbaya sasa? Wachana na msichana wangu. Wachana na demu yangu. Unasikia? Chukua huyu ni bibi yako. Mpeleke na huko. Mimi nafikiri unaleta kitu mzuri kama unaleta kitu inakaa hivi. Let's go back. Mtu anaweza afford nini mbwa kama hii? Toka hapa na wewe mnakaaje? Unaweza afford mtu mwenye anabeba kaumbo mtu mzuri hivi? Mimi nafikiri ni That is so...